Franklin Mithikalinturi, PS, Chairman Wetu wa KTDA, directors, Governor Wetu wa Kericho, wabunge wetu wa kutoka Kericho, wabunge la kitaifa, na wabunge pamoja na speaker wao, wabunge letu la Kericho, viongozi wa directors wa KTDA, wafanyikazi wa hapa Ketepa, ndugu wananchi hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tumefika Kericho tena. Naomba msamaha kwa viongozi wa Kericho tumewa ambush. Najua mliambiwa tu jana jioni ya kwamba tunakuja. Na ni kwa sababu huu mkutano vile imesemekana hapo mbele ilikuwa ifanyike kule KICC. Wakati waziri alinieleza tuko na maneno tunataka kupanga pale KICC. Nikauliza yeye KICC iko chai kilo ngapi? Nikasemekana iko chai tu ya kukunywa. Nikasema twende huko mahali factory mahali chai inatoka. So akapanga panga akaniambia pengine tunaweza kwenda Murang'a alafu baadaye akaniambia kule Murang'a hiyo common user facility haiko pale twende Kericho. Na nimefurahi sana kufika Kericho leo. Asante sana watu wa Kericho kwa kutukaribisha na pongezi KTDA na Keteba for this milestone. We are inaugurating today Chai Gold, one of the brand products of KTDA that speaks to the program we have in our manifesto. We made a commitment to the people of Kenya. And in that commitment, agriculture, if you look at the UDA and or the Kenya Kwanza Manifesto, agriculture is item number one. And agriculture is important for Kenya because it contributes 25% to our GDP, and together with the manufacturing sector around agriculture, almost 50% to our GDP. And that is why we have laid a lot of emphasis in transforming our agricultural sector. We have done a couple of things in that space. Kwa sababu kilimo ni ya muhimu. Inachangia vile nimesema asilimia 25 ya GDP ya Kenya. Na pamoja na manufacturing 50% ya GDP ya Kenya. Na kwa sababu tuliweka katika manifesto yetu. Na Wakenya walitupigia kura kwa sababu tulikuwa na mpango ambayo tuliwauzia. Hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie wale wote walio tuweka katika serikali ya kwamba hiyo mpango tunatekeleza. Na ahadi zetu zote tutahakikisha kwamba tumezitimiza. Sekta hii ya kilimo tulisema kwa mfano tutasaidia wakulima na mpango wetu haitakuwa ile ya kusubsidize consumption. Itakuwa ni mpango ya kupromote production. Na kupromote production, kuna mambo kadha lazima tufanye. Ya kwanza, tulisema kwa wakulima wetu wote, kwanza tuwe na mpango maalum wa mambo ya fertilizer ama mbolea. Ile mbolea ilikuwa karibu 7,000, tumesema tumeweka uniform price. Sasa ni shilingi 2,500. Kwa mimea yote, kuanzia sugarcane, kwenda kwa avocado, kwenda kwa kahawa, kwenda kwa chai, kwenda kwa mahindi, kupitia kwa ngano, all farmers. Na tayari tumewasajili wakulima 6.5 million katika hiyo mtandao yetu ama program yetu ya voucher system. Na pia tumeiweka katika voucher system ambayo inatumia digital platform ndio tuondoe brokers kule katikati na watu ambao walikuwa wanatusumbua na kuiba mbolea yetu. I am very happy that that program is working in the best way possible and we have already delivered fertilizer worth almost 25 billion both paid by farmers and by subsidized by the government of Kenya. Watu wa KTDA, I must congratulate the KTDA management. Kwa sababu tulikubaliana na wao ya kwamba wakinunua mbolea watatuambia wamenunua na shilingi ngapi ndio tu subsidize
ndio ipatikane katika ile bei ya shilingi 2500. They have done a good job, tuwapigie makofi. Na mimi nataka niseme all sectors, wale wanasimamia sekta ya kahawa, sekta ya miwa, sekta ya mahindi, ngano, bei ni moja, shilingi 2500 for all our products, whether they are NPK, different brands of NPK, different brands of all the other fertilizer brands that we have in the market, to make sure that it benefits our farmers. And because of that, because of this fertilizer subsidy program, I want to congratulate many farmers across Kenya. Farmers have taken up farming in a new movement way. Many farmers today have gone back to the farms. Umesikia hata fara mahali ambaye hakuwa mkulima, sasa ameanza kilimo. Na kuna watu wengi kama fara mahali wameenda shambani sasa kusema waje tulime. Ndio tuondoe kabisa hii aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo, tumeongeza mapato yetu kwa mahindi kutoka magunia milioni 44, tumefikisha magunia milioni 67 mwaka huu uliopita. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, tunakadiria ipite magunia milioni 70 ikienda mbele. Vile vile, sekta ya kahawa, bei ambayo ilikuwa shilingi 70-80, mwaka ule mwingine, sasa mwaka huu ni shilingi kwa kilo moja, ni shilingi 100, kati ya 100 na 120. Hiyo inaendelea. Hii yenu ya chai, vile vile, tunaona mapato. In the last consecutive, now 2022, 100 and almost 40 billion. 2023, 180 billion. 2024, 210 billion. That is a good trajectory. Kwa sababu tunaona mapato inaongezeka kwa wakulima. Mumesikia viongozi wa sekta ya chai wakisema mwaka huu ndio itakuwa mwaka mkulima anaweza kupata hadi shilingi 70 kwa kilo moja bonus. It will be a record in Kenya that will be happening. And it is because we have said we are focusing on agriculture. We are streamlining all the deliveries in agriculture. We are making sure that we support our farmers and we make sure that there is proper stewardship and management of the agricultural sector. Kule kwa miwa, vile governor amesema nyinyi ni watu wa miwa, pia tunailainisha sekta hiyo, tulilipa madeni ama tuliondoa madeni ambayo ilikuwa katika sekta ya miwa, ambayo ni madeni ya karibu miaka 50. Karibu bilioni 117 tukafutilia mbali kama serikali. Tumeweka pesa sasa ya serikali 1.7 billion last year, 1.7 billion this year, tuhakikisha kwamba tunaweka usimamizi mzuri katika sekta hiyo. Kwa sababu bado tunaagiza chakula nyingi, and it is our intention to cut down the imports of food into Kenya and food items. Bado tunaagiza shilingi bilioni 500 every year. Tunatumia pesa zetu kuagiza chakula kutoka nje. Na hiyo chakula tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. That is why we are focused on ensuring that we promote our production and productivity so that we can stop imports and we can be self-sustainable and we can save our foreign currency. Hiyo mpango yote imewezekana kwa sababu ya ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya county, wa bunge letu la kitaifa na seneti yetu, na tumeshirikiana pamoja katika mpango huo. Ningependa kusema hivi kwa sababu leo tunazungumza mambo ya chai. Mbali na sisi kupanga mambo ya mbolea, katika manifesto yetu tulisema haiwezi kuwa ni kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru, chai yetu 95% inauzwa unprocessed kwa magunia. Tukasema lazima tubadilishe hiyo mwenendo. Na tuanze kupanga mambo ya value addition na branding ya chai ya Kenya. Kwa sababu chai ya Kenya
ni chai iko na is very high value premium tea. Kwa miaka hii yote, hiyo chai yetu nzuri inatumika kufanya blending ya chai zingine ambazo zio maarufu na haina premium kama hii yetu, tunasaidia watu wengine kuuza chai yao. Na ndio tukasema kama serikali, we are going to work with the tea sector. First, to enhance productivity through our injection of resources in fertilizer subsidy. Ya pili ni common user facility ambayo itatusaidia kwa branding na itatusaidia kwa value addition. I'm very happy that today tumekuja hapa Ketepa ku jumpstart hiyo program. Na leo tuna launch one of the products ya brand ya chai gold ya Ketepa under KTDA kama hatua moja ya kuendesha branding ya chai ya taifa letu la Kenya na value addition. Mimi nimefurahi sana kwamba 2022 only 5% ya chai ya Kenya ilikuwa branded. Only in 2 years we have moved it from 5% to 9%. With this facility here and with the facility we are going to start in Nairobi, it is my intention that we move it now from 9% to 20% in the next 2 years. And progressively to 50%, maybe by 2027, 2028, 2029. Nini watu wa KTDA mwanze kuchipanga. Na wakulima wetu wote wa chai na factories zile zingine zote, mujipangi. The government of Kenya is not only going to support the fertilizer promotion program, we are also going to support the value addition and branding program. Kwa hivyo, nimekubaliana na hawa viongozi ya kwamba serikali ya Kenya nimeambiwa ya kwamba mnahitaji karibu shilingi bilioni moja na nusu kuweka facility ya common user kule eastern part of the country, na hapa mnahitaji shilingi milioni 500, so hiyo ni karibu shilingi bilioni mbili. Kwa hiyo bilioni mbili, nyinyi mtatoa bilioni moja, sisi tutatoa bilioni moja. Chairman, niliona ulikuwa unamezea mate, unataka unafikiri. So tunakubaliana ya kwamba national government, we are going to support this common user and branding program because it is in our manifesto. We wanted to stabilize this sector. Now that it is stable, now that we have sorted out fertilizer issues, now we must move to the next step. This is the establishment of common user facility for the western part of Rift here in Kericho and in Nairobi for the eastern part of Rift. So, Waziri, please work with the KTDA so that August, September, tuwapatie hiyo pesa. Wewe anza kuweka pesa yako sasa. Watu ya KTDA, anza kuweka pesa yenu. Tutawapata njiani mukisafiri. So, tutawasaidia na hiyo pesa. Ndiyo tuweze kuhakikisha ya kwamba zile kilo za chai ambazo tuna value add na kufanyia branding inaongezeka. Nimeambiwa ya kwamba tukiweka ile pesa tumekubaliana hapa, ile kilo milioni 5 munafanyia value addition kila mwaka, itaongezeka kutoka kilo milioni 5 mpaka kilo milioni 15 kupitia kwa sehemu hii. Na kwa sababu tunaweka pesa ya serikali, mimi nataka niwaulize wale wanaosimamia hii Ketepa na vile kazi ile kazi wanafanya, ya kwamba ile pesa mtapata ni ku upgrade the facilities that you have here, the equipment, to automate some of the areas, make sure that we enhance the efficiency of the equipment and of the whole ecosystem here, and also that you support all the other tea factories in the western side of Rift in their value addition program. Nyinyi directors wa kutoka factories zingine, sasa mjue
hii kiwanda iko hapa ni yenu. Na kwa sababu tunahitaji pesa nyingi kuweka kiwanda kama hii, haitawezekana kila factory iwe na value addition facility yao. And that is why we are having a common user facility. So that all the factories can be accommodated here. Tutapangana na sio lazima ukuje utengeneze hapa chai gold. Sio lazima, unaweza kukuja na brand yako. Ukipata soko mahali fulani, uite jambo, ukuje tunakuwekea hapa nini, unasonga. Unaenda unauza. Unakitaka ingine inaitwa Simba ama nini, ukuje tunakuwekea muri ya Simba, unasonga. Unaenda kuuza. Ndio tuweze kupanua program ya value addition, tupeleke chai yetu mahali ambapo itatusaidia na kufaidi wale wakulima wa chai zaidi. That's how we are going to do this together. So, fertilizer, we are also going to support number two, this common user facility as a mechanism of ensuring that we add more value, we do more branding, and we sell our tea processed. Jambo la tatu, ambayo tutasaidiana na watu wa KTDA, and I hope you people are recording so that we can tutasumbuana tukipambana mpaka ifanyike. Ya tatu ni kwamba tunataka pia to expand our tea products. We have Black City CT as the biggest brand we send out of Kenya. But we now need to move more towards orthodox teas. And it is also in the manifesto of our government that we support the diversification of our tea products. Nimeambiwa ya kwamba tayari tea board imelicense 13 factories to do orthodox tea. They have another 17 online. Again, let me commit that we are going to work together with you and we are going to make a facility available for orthodox teas in the various factories that are now licensed to do orthodox tea. Sijui kama mmenielewa. Nimesema hivi kwa sababu tuko na tunataka kuweka pesa katika revolving fund yenye itawasaidia hizo factory wachukue hiyo pesa wafanyie line ya orthodox tea. Tutawasaidia na pesa ambayo tutapunguza iwe 3% na to make sure that 3% interest ndio muendelee na kufanya hiyo kazi haraka haraka na tuweze kusaidia hizi factories 17 na ingine 13, about 30 factories. Alafu pale ndani tutaona vile grant. Tunaweza kuwapatia grant kidogo na pia facility ya loan kidogo ndio tuweze kuendelea na hiyo sector. That is something we are going to do with you as number three. Number four, nimekubaliana na watu wa Lipton Tea. I had a meeting with them in Amsterdam. They came and visited me in Nairobi, and we have agreed with them on three things. Ya kwanza, tumekubaliana mambo ya branding. Hii Lipton Tea, ambaye imeitwa all the years, and by the way, they buy 50% of their tea from Kenya, imekuwa ikiuzwa ati inaitwa English breakfast tea. Na English wenyewe hawana hata one bush ya tea. Tumekubaliana, sasa itawekwa muhuri origin of Kenya. Ndio tuanze kupata mambo vile tunaweza kumonetize, because those who are drinking that very nice tea must know that it is coming from Kenya and we must have certain rights to it, so that we can enhance the Kenyan tea as a brand. Kwa sababu duniani kote watu wamekuwa wakikunywa chai. Everywhere, ukienda Marekani, uende wapi, mtu wanasema, oh, I want English breakfast tea. Na hiyo English breakfast tea is Kenyan tea. So nataka next time mtu wanasema nataka ile chai ya Kenya. Basi ndio tu mambo yiende sawa sawa. We have also agreed with watu wa Lipton ya kwamba tutakuwa na kiwanda hapa ya mbolea hasa ambayo ina target mambo ya
chai. Number three, tumekubaliana na wao pia ya kwamba university hapa Kabianga kutakuwa na department that will be funded ambayo itafanya research ya mambo ya chai so that we can get the best out of our tea in Kenya. So mambo ya research tutashirikiana na Lipton Teas, mambo ya factory ya kutengeneza hapa product ambayo itakuwa specific targeted to tea, and we will make sure that it has all the ingredients, so we are going to work together in that field. And also mambo ya branding ya chai yetu ndio tuweze kupata the true value of Kenyan tea. So let me just give assurance that everything that we have done and the more that we are going to do is going towards making sure that we have increased earnings and incomes to our farmers from our agriculture and specifically from tea. Ile mureu amesema hapa ya kwamba niliwaeleza hao wabunge ya kwamba kazi yenu ni kurepresent wale wamekuchagua. Lakini pia lazima uelewe ya kwamba kazi yenu ya legislation ni ya Kenya mzima, kazi yenu ya oversight ni ya Kenya mzima. Sasa unaona mureu umekuja hapa, umesema ipelekwe Eastern of Rift, na umeona mambo yako iko sawa, imejibiwa. So itafanywa common user facility ingine East of Rift, na hawa watu wangeti DA, we already have a plan working with them. So mimi nimefurahi sana. This is a very important occasion for the farming community in Kenya, for the tea growers in Kenya, because we are moving our production to the next level where we are adding value, we are creating jobs, we are adding, we are creating wealth, because the more we sell branded, processed tea, the bigger the earnings, the more jobs we create, the more enterprises we also create. Nimeambiwa ya kwamba pia e-common user facility itasaidia micro and small enterprises. Kuna watu wengi wafanyibiashara wadogo wadogo. Kuna mtu wako na soko ya Sudan. Tutampakia yeye apeleke Sudan. Mwingine tutampakia apeleke DRC. Mwingine tutampakia apeleke Central Africa Republic. Mwingine namna hiyo namna hiyo. So I want us to see how we are going to support our micro and small enterprises to take advantage of this common use of facility, the branding, the value addition that's going on there to expand our market. Jambo la mwisho ningependa pia kuambia kama wakulima, na hasa wakulima wa chai na mimea zile zingine, kazi yetu kubwa kama serikali ni tutaendelea kutafuta soko ya kitaifa, soko ya bara letu la Afrika. Mimi nimefurahi ya kwamba tulianzisha karibu mwaka moja iliyopita chai ambayo tunauza kule Ghana. Wakati nilikuwa Ghana juzi, walikuwa wananiambia hii chai ya Kenya imeanza kushika market. Nimefurahi ya kwamba ile tulianzia ya kwanza, you have now sent 10 more consignments to Ghana. Nilikuwa juzi, last week, nilikuwa kule Switzerland. Pia wanatuambia, waliniambia, rais wa huko waliniambia, chai ya Kenya imeanza kupenetrate market. Hata niliona hapa kwa hesabu yenu, ni kwamba the tea you are exporting from here, number two market is Switzerland. And we have agreed with Switzerland, we are going to sign an agreement to expand the Kenyan market. Juzi nilituma waziri, akaenda China. Kwa sababu soko ya China ni soko kubwa. We want to open up the market in China for our avocados, for our tea, for our coffee. And it is the same thing I was doing when I was in Korea. They have now agreed that we are going to export tea, we are going to export coffee, and we are going to export avocados. They have removed the many hurdles that were there in the market in Korea. Vile vile, nilikuwa India. Tumekubaliana na Modi. Zamani walikuwa kidogo
bado wako na 15% tax kwa chai na avocado na kahawa yetu. We are in the tail end of negotiating an agreement that will facilitate trade both ways between those two countries. Mnajua soko ya India ni soko ya watu bilioni moja plus. Soko ya China ni watu bilioni moja plus. If we open up those two markets, we will drive a bigger market and we can drive bigger production from Kenya. Na nisha kubaliana na waziri, ile maneno alienda kufanya China wakati nilimtuma, nitafuatilia mwezi wa tisa. Na ningependa KTDA watakuwa pamoja na mimi katika hiyo safari, ndio tuende tuhakikishe ya kwamba we have the correct framework that will facilitate export of Kenyan tea to the large Chinese market. So the government of Kenya is going to support productivity through fertilizer, value addition through common user facility like this. We're going to support your branding. We're going to support diversification of products into orthodox tea. We are going to support the marketing of tea. We are going to open more markets, and we are going to support the research around agriculture and tea as a mechanism of taking our agriculture to the next level. And I am very proud of the steps that we have taken and the outcomes that we have witnessed. Watu wa Kericho, najua nimeambush leo. Tuko na mambo mingi ya Kericho County. Mimi nikirudi, tutakuja kupangana na nyinyi. Najua bado mnaningojea mambo ya airport. I'm finalizing with the people there kwa sababu ya mambo ya ardhi. Ile runway ni fupi, lazima tununue hiyo shamba iko hapo. Naongea na hao watu ambao ni watu ya hapo. We will expand that so that we can do for you the airport. Najua tuko na mambo ya hospitali vile vile. We have committed to do a big hospital here, a level 5 or level 6 hospital here that will support this region. We also committed to expand the town. Na mimi nataka niulize bwana speaker, usaidiane na mimi na governor huyu, hawa wadosi wako hawa umewa introduce hapa, waharakishe ile mambo ya kupitisha mambo ya town. Sinyi muko na hiyo network ama? Nimeambiwa next week, bwana speaker, lini? Next week? Tuesday. Aya, Tuesday kila mtu wa report kwa assembly. Na nitakuwa nafuatilia. Kwa sababu, mnanichelewesha. Mimi nataka nitume surveyors so that we can have an extra 800 acres for the city of Kericho. Tunataka kuipanua zaidi, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. So, haya mambo yote, nitakujia. Leo tumekujia mambo ya Keteba na watu wa KTDA na chai ya Kenya na mambo yale mengine. So asanteni sana Kericho kwa kutukaribisha. Tunawapenda sana watu wa KTDA. Congratulations. This is a huge milestone. Congratulations Keteba as well, and we wish you well. Asanteni sana. God bless you. Thank you, Your Excellency. Kindly, I request don't sit down kindly. Imefika wakati sasa wa uzinduzi rasmi, uzinduzi wa chai gold. Itamuomba mheshimiwa rais at the count of 5 to 1. CS tafadhali karibu, governor karibu, na pia wakurugenzi wa